I've seen you are doing a very good job. Fair enough. You are good. Habari zenyu. Mugeni. Haha gwita ku mitahato. Na goku gwita ku mitahato ta duturi arimi. Sisi nasema hapa kuna ito mitahato. Na hapa mitahato si ni wakulima. Si hii jina mitahato imetokana na jina mandizi. Mandizi ni mingi huku. Hata kuliko saidi ya Meru, atunaiendelesha vizuri. Kukona sweet potatoes, kukona nduma, everything iko. Sasa mkitembea hii area yetu ni area ya Kiambu. Kila mtu akiwa hapo, ako mgeni wetu. Okay, maneno na mahindi, mimi mnajionea. Tumeweka mahindi huku vizuri na inaendelea vizuri. Ile tu shida tuko naye ni maneno ya agriculture. Minister anafaa tuangalie juu ya fertilizer. Hiyo ndio tu. Unajua na admire hii. Maize plantation, bananas, avocado. Kila kitu hapa my friend. Utapenda. Wamelemewa. And a nice mongrel here. Da. Okay, thank you. Kwa majina? Majina naitwa JG Muchi. Kijana ametembea sana. Huu kijana wa hii chano ametembea. Amefika baka Kiambu area ya Githunguri. Sasa tumeona wa Meru baka wao wameanza kujua hii area yetu. na ndi wa Meru ngomu iramu ikari. Karibu sana. Na nilisikia ulikuwa pande za Meru. Onine mbikara kukarete nao Meru. Nduko sikari untomona nao. Okezi za yambi. Oninda aditagi yango geyo ya pawasu nao. Ili yaitago wangovo. Wangovo? Hiyo ni poa. Ulipata huko kuna wasichana warembo sana. Na ndio na ndio gile kumana kamwe oh. Isa sawa. Shukrani sana. You are good. You are very good. Fair enough. You are good. And I like the way you are doing things. Hapa ni agriculture. Tupu. Meru agriculture. Munya agriculture. We are doing good. So ukiona mtu anapewa kazi. Ukiona Munya anapewa kazi ya agriculture. Huyu ni mtu mzima. Lazima asimamie. Lakini aliambiwa uchuge mane. Utapenda.